Ati nini? Nimesema niko broke. Nimesema niko broke. The gifts you gave me niliwarudishia. So mkuwe kind enough to gift me again. Tafadhali. That is what I have said. Tukusaidie aje, ses. Shakahola, usikuje hapa kuniuliza maswali za ujinga. Kwani nimekuita ukuje hapa? Did I call you to come here? Nini fans pia wanaboeka, but we have nothing to do. At the end of it all, they will still talk. Let us still talk. What tafuta tu kitu ingine tu, anything tu ya kukuchamba tu nae. But at the end of it all, be you. Your peace is very paramount. Yeah, now I'm having my peace. You got it. You got it. Now I'm having my peace. Thank you so much for the platform. Thank you. But remember, you are the OG. You are the content. Timcheze na live goal basi. Kama kwanza nimewawekea, wacha nitoe. Niweke ingine. Naona hiyo live goal haiwabambi. Mujue nimesota cause the gifts you gave me I gave it back to you, so mnione tu huruma, mu appreciate my kindness back. Yeah, the gifts you gave me I gave it back to everybody, so it will be nice if you send them back to me again. Okay, good day, President. Yeah, you too. No thanks. Ati nini? Nimesema niko broke. Nimesema niko broke. The gifts you gave me niliwarudishia. So mkuwe kind enough to gift me again. Tafadhali. That is what I have said. Tukusaidie aje, ses. Shakahola, usikuje hapa kuniuliza maswali za ujinga. Kwani nimekuita ukuje hapa? Did I call you to come here? Our journey begins at the Jizeni na live goal na msubscribe. We are looking for 30 subscribers. Today. Aki Benta ko api. Benta is the kinara. Benta anajua kubembeleza hizi vitu. Guten Morgen, Guten Morgen. Guten Morgen. Aya, nimeka mtu moja tena juu. Halo. Wewe atakuja. Sasa watu wao wanajipatia shughuli. Mtu anatuma request alafu ana nini? Ana wacheni ni vailungi. Prezo huyo ni hater. Okay. Mnajua mpaka haters wangu. You even know my haters.
Nimevaa longi sasa. Nieke belt. Sasa nikishavaa longi kama hii. Tutavaa jacket gani sasa? Which jacket? Which jacket? The waist. Nataka kuvaa belt. Uncle Drew, hi. Kesho ni, tomorrow is my kid's birthday, guys. Tomorrow, my children are celebrating their birthdays. Robin is turning 19. Oh my goodness. Time flies. Just the other day, I was in Pumwani. Pushing my son. Just the other day. Yeah, time flies. Tomorrow Robin will be 19. What time? In the evening at 10 o'clock. 10 o'clock jioni. 10 o'clock ya Kenya. Germany saa tatu. Nitavaa jacket gani guys? Nisikae mbaba. I am still a woman. At the end of it all, I am still a woman. I am still a woman. I am in love with this woman. Ting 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 ting. I cannot stay away from this woman. Nyako is a vibe. You can copy, but you cannot be Nyako. I people are really struggling to be Nyako. You cannot be the original. Sisi tumemaliza hiyo safari vizuri na lion miabiri. Hey, hiyo safari imeisha poa, sasa ni kurelax, ni kuchilanga. You guys, hebo, aki TikTok si ukula time yangu. Si muni urumie basi muni tumie nini? Coins. Muni zindikishe na hata 20k. Mimi sasa yangu ni kuomba. Omba, omba, Nyako amekwisha. Va earring. Naenda kuvaa, wacheni nikakunywe chai kwanza. Can you guys stop it? I'm just tired. Nimeshoka. Ninaweza kuambia rules za Ulaya. Yes, I can, but it happens that kuna platforms mingi. Mambo ya Ulaya inaongelelewa. Visit those platforms. Mimi wakati yangu imeisha ya explain vitu kama hizo. Mambo ya Ulaya. Wakati ya kuexplain vitu kama hizo imeisha. Mimi sahi ni kucheza tu ngoma. Kuweka hapa juu watu juu tupige stories tu za kawaida.
hizo ni vitu nilisha sema when I was still struggling to make my name. Now you have made my name, you've known me. Sasa tena nianze kustruggle na story kama hizo. Ay. Enda unini, enda kwa ma platforms za watu wana rise to the nini, to the popularity. Watawambia hizo story. Njoo hiyo mnaandikiwa mtu atawasaidia. Ana Wafula. Umeambiwa hapo na Debs. Tafuta Ana Wafula atakucoach on the differences of abroad and Kenya. Mimi hapa kwangu ni kupika tu ugali. That's it. Nothing much. Ninakaa fit, thank you. Yeah, then give me the food, I eat it. If you don't want to eat the food, give it to me. So you make the house clean with the towel? Yeah. You have made the house clean with the towel? Nein, ich hab das gerade trocken gemacht. My towel. Ich hab das gerade trocken gemacht. Boden with my towel. Du hast mir nichts Kuna mtu amesema yeah, there was a topic we were supposed, not now. I'm taking a break from content creating. Nawatia watu wengine ulingoni. I'm taking a break. Kumbe, you have kids. Oh, yes, I do. Robin! Yeah. Essen! Mick Ngane? What? Robin! So, I cooked for myself. Yes, Peter. If I don't cook, they want food. If I cook, nobody wants the food. User 29, ongeza volume. TikTok used to be very, very, very interesting. It was not... Hakukuwa na bitterness, kama vile sahi. Hey, sahi hapana.
aliko sugria. TikTok used to be fun. Hmm? Sai hamna. Huyu alipiga simu. Ah, who is this? Guy. Eh? Look. Ah, mi sikuli. Sijisiki. Me, I'm good. Nimekunywa smoothie. I'm good. Thank you. Sara, Essen. Hey, bongo nyakala. Ebu ni testi chakula. Ah, so I was supposed to cook only for you. Only for one person. Cause you know, I always feel guilty. Watoto wangu wakiniambia wanasikia njaa na sipiki. Wacha ni test tujue. Side Vanu, you eat ugali. Kujeni to be low. Manunga manyero kanyono. Inyero because of wine. Na test. Omit. Hmm? Na ibilo tu. Okay, Rose, you loved it. Wow. I love dressing. I love dressing. Abile, tunabilo. Eh, omit. Omit, ndi. Ni tamu. Hmm. Very good. Na ugali pia imeiva. Imeiva vizuri. Sikuwa nataka kukula. Amen. Ay. This is why I cannot eat in the restaurant. Cause I'm always looking for the taste of ile nini? Taste ya nyumbani. Queen Fatima, thank you. Kuna pili pili. Nafanya mtu akuwe na njaa. Ni tamu. Ina slap. A meat. Meat teringenye. Teringenye nye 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 nye. Ushaiona mtu anakula hivyo ugali. Pun. Nani ya Kenya? Jogo. Nilikuwa na test tu. Mm.
Sasa wakisheni jiko. Washa jiko ukule. Hakuna kutoro. Omit. Omit dangerously. Ni tamu. Mnajua hiyo ni jogo. Jogo ya Kenya. Anaenda kupika. Na hivyo ndio mtu ana chakula na anasikia njaa. Kanisha could send in your My hand is charging, sir. Once you bring a cup myself on. Hoteli hapana, jipikia. It's cheaper. It's cheaper for you to cook for yourself than to go to the restaurant. It's cheaper for you. You guys, si tumepumzika ya kutosha. Nizime live muende huko kwa makelele, kwa matusi. Me have chosen peace. Kine, do you love it here? Why not take a break? Situachane guys, muende zenu. Kuna mtu anaitwa Trump. Google Nation. See, sasa ni wawache. You go and open your lives. You discuss the... you analyze the day. Alisema. Ikaenda, ikarudi, alafu, TikTok urumo kanango iwech, kola uka, no, I will call him, we will have a group call, so that we can discuss on how to engage kwa chini ya maji. Si tuko na nini? We have money for the flood victims. Soy amepata universe. Siku hizi ukiona universe ni kama gold.
Siku hizi nikiona universe nashtuka. Enyako enyewe nyako ana views woye. Imagine including you, Shaka. Wait, wacha nikupeleke Shaka hola. Ndio usione vile sina views. Bye. Sina views na uko hapa. Si uende mali kuna views. Mali mnasukumana. Nisaongea nataka kukaa. I don't have views because I am not making chaos. Tafakari. You love chaos. You love where kuna matusi. That is where Kenyans thrive. And I've decided to be quiet. Ah, watu wanakaa hapa, they love peace. Sawa. And I prefer to have even 200 viewers, but we are peaceful. Tumechoka na kelele. Na kuanalyze vitu waziko, tumechoka. Sasa kila mtu ajitafutie content yake. Wewe kama unataka violence, fungua live yako, ita watu watukanane, utumiwe universe. Leave me out of it. I'm enjoying peace. And for the first time in my life, my heart is not putting me down. I've been overworking. Hey. Na ningeendelea hivyo, ningekufa hata kwa kamera. How can I chamba 10 people? Watu 10 wananitusi wote. Before I go to the 5th victim, I'm already dead. So, I choose to. Peace is paramount. Ling Lord walk. Kwa Kijaluo. So, don't force me to throw tantrums to get viewers. I don't need viewers. I've enjoyed viewers. Kama ni viewership, I have enjoyed it for one year plus. Sawa, 1 year plus. Hata sitaki kupostiwa tena kwa hizo vitu zenu. Mniache. Look for another content creator who is new in the market. Me, I'm good. Opondo, yes. Suddenly, I don't have views. Suddenly, because of what? I have zipped my big mouth. And you think, wacha tu ninyamaze. Hata mimi napenda kuongea mingi. Koronga mano penja. Nani aliniuliza? So, if you want viewers, enda ufanye sarakasi, ama upige story, people will come, definitely. Because people are idling around. People want to hear stories. People want to be entertained. I'm not able to do that. Smartlish. Ati, unasema nimlete huku kwanza. Naweza mleta hapa. Tumpeleke kwa hizo platforms wewe uenda. Mi huwa ninakuona kwa platforms mingi, Smartlish. Tumpeleke kwa hizo platforms wewe uenda. Wapi huko? Eh? Yeah, hardly go places. I see you everywhere, by the way.
Once in a while you'll see the places, but I hardly go, nini, go places. Tumpeleke hizo places where when? Good me, vibes. I've learned enough and I'm not ready to learn again. Nairobi, I had your mom passed. May her soul rest in peace. Pole. Mi unajua hii femi yangu nimebaki nayo kidogo. Ah. Nani ametoa smart leash? Ni watu, hii femi yangu imebaki kidogo. Wacheni tu let us just humble ourselves kwa hii kona yetu. We have seen enough, and if we cannot learn from the things we have seen, then we will never learn. We will never learn. Mimi nikitoka tu hapa nianze tena kutembea kwa platform za watu, then I have not learned something. We have seen it all. And I'm strong because I survived the storm. I survived. I could be dead by now. Mungiandika rest in peace. It was possible. Benta, ebu panda hapa, nimekuona. I had enough reasons to just give up and say I cannot take it anymore. I'm gone. But I refused. So hii chance kidogo nimebaki nayo ni ya kujisi.